Abdallah. Busy. Take a jacky friend. Oh, I just passed present now. Okay. Proceed now. This place last appeared in this court on the 10th of September 2018. And it was adjourned the 25th September, 12th of October. But that day we were not in court. My vice chairman of the members. Agaba. How old are you? Nze. The number yamaje. Dari ya ofisa kuminemu nya kuminatan Meja David Agaba. Nina mwaka 43. Mimi David Agaba. Na hapa mbele ya Mungu. Ushahidi naenda kutoa. Mbele ya koti hii. Itakuwa haki. Haki yenyewe. Hakuna chingine isipokuwa haki peke yake. Operations officer. Sasa hivi niko kwa foreign mission nje Somalia. Right now I'm in a foreign mission in Somalia. Sawa wenu ngakalabiza imirimo gye kinamaje e Somalia. Mukasera ku kenyini nyini naragirwa kutegeka abasirikale era tugende tukwate kitatta kubanga ebyuma ebirondoozi byali bimaze okwoleka wawali. Nataneza kwa Chowarabye Ozai mwenye alikuwa ako kwenye kesi ya kesi. The father told me that they have proved that Kitatta was communicating with Chibirige Joel and Chowarabye, who was suspected to have killed a case clinic. Era mukama wangi yantegeeza nti n'essimu eya Kitatta nga erumikibwa yayolekwa bulungi nti yali ayogera ne Joel Kibirige era n'oli mwami Kiwalabye ateeberezebwa okuba nti yeenyigira mu kutta omugenzi oli Francis accountant wa Kent's Clinic. Mukubaza. My boss told me that even the tracking system is locating him, that he was at King Plaza. Erechum, mukama wangu yantegeza nti echume ekirondoozi kino kiraga bulungi nti omukulu ono Kitatta mu kaseera ako yali ku luguudo wano mwasanjala ku kizimbe ekimanyiddwa nga King Fad Plaza. Nilienda kwa CPS nikaripot kwa DPC kwamba niko na operation hapo mjini. I went and reported at CPS, informing them that I have an operation within the city. Kale mugwangu neyanjula wano ku kitebe kikulu ekya police ekimanyiddwa nga CPS era ne mbategeeza nti nayini n'ekikwekweto kyendiko mu town wano. Nikaendelea kumsubiri sijamuona, wakaeleza kwamba tena pale ametoka wanamuona anaelekea side za Matete. I waited at King Fad Plaza, did not see him, but the tracking system, those who are at tracking system informed me that they are seeing him is proceeding to Natete. Kale bwe ntuuka ku kizimba we cha King Fad Plaza ate nategeezebwa ababaali bali ku kyuma kiri ekirondoozi nti ate kiraga bulungi nti kati Kitatta yeeyongerayo Natete. Niliendelea na mimi nikamfuata, wakaneleza kwamba wanaona ako kwa sehemu za Vine Tea Hotel. I followed him and they further informed me that they are seeing him is at Vine Hotel. Neyongera yonga mugoberera era abekyuma kiri awo ekirondoozi ne bantegeeza nti kakati ate atuuse ku kirabo ky'emmere wano ekimanyiddwa nga Vine Hotel. Report Rubaga Police. I went and reported at the Rubaga Police Post. And booked in for nika jiandikisha kwamba niko kufanya kazi pale. And I booked in for Ndala okumpa imbavu yonna yonna singa wabaddewo ekibaddewo kyonna kyonna. Niliendelea nikafika kwenye hotel Vine nika deploy
jeshi yangu kwa hoteli hiyo asirikali bange nibacyetorora nibacyeburungura nienda kwenye reception nikaongea na reception na mke mwenye alikuwa pale kwa receptionist. I went to the reception of fine hotel and I talked with the receptionist neyongerayo ninsaba alete obambe ikitabo echo abagenyi mu bawandikirwa babaze mu hotel okebera ukakasa obaddala amanya gwa Abdallah Kitatta ngalimu mu kitabo echo ngabagenyi abali mu hotel. Alikubali kanionyesha kanijulisha na room ambao Abdallah Kitatta alikuwa ndani yake. She agreed even she showed me even the room where Kitatta was. Yakiriza era na nyoreka n'ekisenge kye ninyini Kitatta Abdallah moyali. Akaneleza kwamba hata kubali mimi kwenda huko dabda ni mkubali aite mkubwa yake ambao ni manager. Nalagira abasirikali bakebere wona wansi w'ekitanda toilet kubanga kiragwa mu kitabu nti Kitatta ali mu kisenge kino. Hapo kwenda ukamata kwenye mlango ya cho ilikuwa imefungwa amejifungia ndani ya cho. Reaching at the door of the toilet, it was locked. He had locked himself in the toilet. Batutuka ogendo kwata ku lujoro gula kabuyonjo ba toilet nga rusibe ikiragandi Kitatta yali yesibide munda mu toilet. Nikatoa oda nikamweleza kwamba Kitatta afungua kama hajafungua hata vile mlango wetu tutavunja tutakutoa. And I ordered him that Kitatta you open this door. And if you don't open, we should kama hujafungua vile tutavunja mlango wetu nakutoa. If you refuse to open it, you yourself, we are going to break the door, but we have to remove you from the door. Nalagira Kitatta agulewo oluggi lwa toilet wadde talugudde tujja kulumenya era tujja kuyingira. Kitatta akafungua toilet akatoka nje ikamwagiza aweke mkono juu. Kitatta opened the toilet, he moved out and I ordered him to raise his hands up. Kitatta yagulawo kabuyonjo nemulagira afume ngawanise mikono kye waggulu. Makata alitoka nje akaweka mkono juu nikaeleza askari wa mcheki kama kuna chochote kwa mbele yake watoe masimu kila kitu chenye naye. He moved outside bamweke beje okumwaza bamwaze buli kimu. Makati wana mcheki tulikuta kwamba ana masimu na silaha pistol ambao ilikuwa kwenye mwili yake. Searching him found him with telephones and a pistol which was on his body. Alikuwa mukumwekebejja nga amaze okumwekebejja bamusanga ko nesimu wamu ne bastola yali alina ku kikugunyu. Nikamuuliza Kitatta isira karatasi nazongea kwa hapo hapo. I asked him the documents allowing him to be with that pistol. Ilikuwa pistol yenye inafanana na ni yellow kama gold na eko na hand grip ya black yenye nilikuwa sijawahi kuona hata. It was a pistol which had a black hand grip and it was yellow like golden in nature. Amazo omwaza Kitatta na mubuza ibiwandiko obe ekiparati ekimukirizo okubera ne pistol eno kiruwa. Pistol eno yali eyina ekikondo ekiddugavu eranga eri mulangi emanyiddwa nga eya kyenvu obaje bayita golda. Pistola eno yali ya gold era nali sigira bakakumbula mu bwange. Kitatta alinieleza kwamba hana karatasi lakini wakubwa. Kitatta yantegeeza nti ebiwandiiko ebimukkiriza okubeera ne pistola eno byotabiyina naye abakulu mu polisi bonna bakimanyi. Akanieleza kwamba hata na silaha zingine kwa gari. Father told me that even he has other guns which were in his vehicle. Era yantegeeza nti si pistola yokka waliwo n'emmundu endala ze nnina oba ze yalina mu mmotoka. Tuliteremuka na Kitatta chini kwenye gari. We went together with Kitatta to his vehicle. Nikuenda kufika kule nikakuta
nikakuta askari nilikuwa nimewacha wamekamata watu wengine mbili wenye walikuwa wanakimbia kutoka kwa gari ya Kitatta. Reaching there, approaching his vehicle, I found my soldiers had already arrested two people who were running away from Kitatta's vehicle. Ngatukirira wanga tukinatino kugenda ku moto keyo yali ayogera konti mulimwe mundu. Erana gututuka ku moto keyo twasanga nasanga abasirikale bange bamaze okukwata abantu babiri abaina emundu mu motoka iyo. Niliwauliza tena hao watu gani wakasema makati wanaona mnateremuka chini na Kitatta wakajaribu kukimbia ndio tukawakamata. Tulikuta silaha moja SMG. When we searched the vehicle, we find a magazine ya risasi 30 and had 30 rounds of live ammunition. Na pistol nyingine ya black kama ina risasi 15. And another black pistol which had 15 live ammunition. Kale bitwaza emotoka eno yogerwako twasanga mu mugemera wala nga kulina masasi 30 akakola bulungi wamu ne bastola enzirugavu ngeri mwa masasi 15. Yine migemera wale mundu zino zabani moja kwa hao ambaye anaitwa Ngobi Sowali. One of those called Ngobi Sowali kanileza pistol yake. So he told us that the pistol was his. Na yeye ni police. He further informed us that he's a policeman. Omukubo Ngobi Sowali yantegeza nti pisto ye era na ye mu police. Nienda kucheck pisto hiyo ya black nikakuta ni ukweli eko engraved kwa majina ya police, lakini ina namba mbili ya yake ya serial number na nyingine ya police zenye aziambatani. And checking emundu eno yogerwako bwiyetegerezwa bulungi kitufu ngeraga ne namba igiri konti ya police chokatenga yaukana neyo inamba endale yali yaliko. Alafu kuona SMG hena seme na isabika na yani ipo security organ yoyote yenye imaging grave na imevunjiwa bat. Okay. But don't touch it. Yes, Randy, you know, this is the real gun. At Makati, I want to assess for a chamber. And the day we arrested him, it was loaded. You know, you bust all your work. Era kuru na kuru efa kwa kutoa mkuata sasi ya limu kiemba. Hii ndiyo magazini yake. This is its magazine. Ilikuwa ina risasi ine. Had 4 bullets. The 5th one was in its chamber. Ereyo magazini ya pastole yogeru wako. Masasi gali mwana nga nelimu eyokutano nili mu kyemba. Ndiyo hii yenyewe. This is the real pistol. Kwa pistol. Niliona serial number ya kwake ndiyo hii eko hapa yenyewe, alafu na ya polisi yenye nilikuwa naongea ndiyo hii engraved. The engraved number of police is this part, and its serial number is at its lower part. Can you read them? Nawezo kwa isumea koti. Ya police, eko UG, POL, 0075 3 4 1 8 1 3. Is UG POL 007. Hii ndiyo sira yenyewe, bati ilikuwa imevunjika.
This is a real gun with a broken butt. Nilijicheck ilikuwa kuna engravement number yoyote kwamba na nionyesha kwamba it belongs to police ama security organization. I checked it. It did not have any engraved number showing that it belongs to any security organization. Nakuona namna imevunjika bati, it caused a lot of suspicion. Nikasema, after seeing that it had a broken bar, I had suspicion that this gun is being carried by wrong people. What is its serial number? Can you read it? Serial number ya kwake ni UUA UE 4467 over the year 1998. Its serial number is Mundwe Yogirwako, Yasanga Moto Kayeno. Na yugede bulungi tse yali ko chikonda kyali kimenyeddwa teina akukabonero konakala ganti egwa mu kitongo lecho na ekyo byo kwerinda obe kikesi atenga ni serial number yayo yali uga a akasale nyanya mukaga musambu no mwaka gwa mu yakolebwa mu 1998. Hii ndiyo magazini yake yenye ilikuwa kwa hiyo AK-47. This na ilikuwa na risasi 30 ambao ndiyo hii. Nilicheki vizuri imejaa ndiyo hii. This is the magazine which was on AK-47. I checked it, it was full, had certain live ammunitions, and is the one. Magazini yenu, ijuda masasi. Makumi asatu waka kolugulunji yali ku mundu eri inasanga mu motoke yimbo koleka koti yenu. We have to set resume at 10 past 3. Wanga ditambulia kwa ile tanamulimba.